Mtazamaji popote ulipo, ni TV47 tukikuletea taarifa za upeo wa TV47 siku ya leo, siku ambayo visa 278 vimeweza kuripotiwa vya corona, na vile vile mpenzi mtazamaji, kufikia sasa visa kwa jumla ni visa 5811. Maambukizi kwenye kaunti ni kama ifuatavyo: kaunti ya Nairobi visa 171, Mombasa 37, Nakuru 17, Kiambu 12, Busia 10, Uasin Gishu 9, Kajiado visa 4, Migori vitatu, Kericho, Machakos, Nandi na Trans Nzoia visa 2, Siaya, Taita Taveta, Kwale, Kisumu, Makueni na kaunti ya Meru na vile vile ya Vihiga wameweza kuripoti kisa kimoja. Waliofariki leo ni watu 4 na kufikisha jumla ya waliofariki watu 141. Watu waliopona kutokana na virusi hivyo leo ni watu 31 na kufikisha jumla ya waliopona nchini kufikia watu 1936. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tunapata vidokezo vya yale ambayo tumeweza kukuandalia siku ya leo. Visa 278 zaidi vya corona vyaripotiwa nchini. Nairobi ikiandikisha visa 171, hii ikiwa idadi ya juu zaidi kuripotiwa chini ya saa 24. Visa vya mimba za mapema vikiripotiwa nchini, machifu kaunti ya Murang'a walaumiwa kwa kuwa kizingiti cha utekelezaji wa sheria. Na katika makala maalum tutakueleza hatari iliyopo katika mbuga ya kitaifa ya wanyama ya Nairobi wakati mradi wa hoteli ya kifahari utajengwa. Na mtazamaji, sasa karibu kwa kina zaidi tuweze kukujuza taarifa hizo na nyingine nyingi zaidi. Mtafsiri kwenye lugha ya ishara anafahamika kama Faith Cheptile, wakwetu wananiita Joash Onsare, na moja kwa moja tunafululiza. Baraza la viongozi wa kidini nchini chini ya wenyekiti wake Kasisi Anthony Muheria limeandaa baadhi ya mikakati ambayo itazingatiwa katika ufunguzi wa shughuli za ibada nchini. Baraza hilo hata hivyo linawataka Wakenya kutuma mapendekezo yao, huku likitarajia kumaliza ripoti hiyo ifikapo tarehe 2 mwezi Julai. Mwandishi wetu Eli Logova anatufungulia jamvi la taarifa hizi. Kufikia sasa baraza hilo limekiri kupokea maoni kutoka kwa madhehebu mbalimbali na kuandaa ripoti ya awali ambayo inajumuisha baadhi ya mapendekezo kuhusu kurejelewa kwa shughuli za ibada. Hata hivyo, ripoti kamili itakuwa tayari kufikia tarehe 2 mwezi Julai kabla ya kupokezwa Rais Uhuru Kenyatta. Tayari tumewasiliana na tukawa na mikutano ya kusikiza maoni ya viongozi wa makanisa Jumatano iliyopita, na tukawa na zaidi ya viongozi 400 ambao walihudhuria na tukapata maoni yao. Kwa sasa tuko katika kazi hii ya kuangalia hayo maoni yote, kuyaunda kwa njia ambayo sasa tunaweza toa zile zinaitwa guidelines. Baraza hilo aidha limepinga madai ya baadhi ya viongozi kutoka madhehebu mengine nchini kutojumuishwa katika baraza hilo na maoni yao kutengwa. Baraza hilo sasa litaandaa vikao katika maeneo 10 tofauti nchini ili kupata maoni kutoka kwa Wakenya wote. Tumeweza kuwasiliana, wengi wao walikuja kwa mkutano ule tulikuwa nao, na bado tuwaambia wowote wakiwa makundi mbalimbali akiwa wana maoni wayaandike kama kundi na warejeshe huku tutaziangalia na tutaziingiza katika yale majadiliano yetu. Baraza hilo likisalia na wiki 2 kutamatisha wajibu wao wa kuandaa ripoti kamili, Wakenya wanasalia na matumaini kwamba shughuli za kidini zitarejelewa japo kwa kuzingatiwa masharti ambayo yatajumuishwa katika mapendekezo ya baraza hilo. Eli Logova, TV47, Nairobi. Naam, shukran sana mwandishi wetu Eli Logova. Tukizidi kusonga mbele na taarifa, kundi la wapashaji tohara katika kaunti ya Trans Nzoia limejitokeza na kuiomba serikali kulegeza kamba na kuwawezesha kuendeleza utamaduni wa jamii ya Bukusu ya kuwapasha tohara wanarika waliohitimu umri wa kupashwa tohara ifikapo mwezi Agosti kama ilivyo desturi ya jamii hiyo. Mwandishi wetu Boniface Barasa anatuarifu.
Kila baada ya miaka miwili jamii ya Bukusu hutekeleza mila ya upashaji tohara kwa wanarika punde tu sherehe ya kutakasa visu vya ngariba hufanywa kwa pamoja. Ila mwaka huu kalenda upashaji tohara imetatizika na virusi tandavu. Tulionelea kwamba acha tutengeneze hivi visu alafu tuweke. Kama itatokelezea wakati tu waseme corona imeisha, kazi ikianza tuwe kwa mstari wa mbele tuwe tufanye kazi. Hii kisu wakati tunatengeneza, yani kisu iko tayari. Wakati tunaenda kutaisa mtoto mwenyewe wakati unaambia maneno, mtoto afuate masharti ambaye umeambiwa yeye. Asije akateresa hiyo masharti ambaye tumetengeneza hiyo kisu. Kwa sababu akiruka mambo ambaye tumemueleza, yeye mwenyewe atapatikana shida. Kwa kawaida utakaso wa visu vya ngariba hushuhudia wazee wakishiriki unywaji wa pombe kienyeji aina ya busaa kwa kutumia mirija, huku wakipiga soga, haya yote yakiashiria utaarifu wa sherehe za huminya wanavyoita wenyewe. Tunaruanga mwaka moja tunatairi 22. Sasa ilikuwa ndakana tunairi mwaka hii 2020. Alafu 2021 tunaruka. 2022 tundairiwa. Watu tunaruka mwaka moja katikati. Mtu anaweza kuwa fulani kwa bomba, mzaa amekuwa tayari, mtu anataka kutairi, ataitwa mtaizaji kwa bomba yake. Ataosha mtoto, atasimamisha bali pale na mtoto atatairiwa. Si lazima utaimba wimbo ati mtu aende mtoni. Kwa sababu kwa mtoni uko labda kushauri mambo ya corona saa hizi, mambo haitakikani. Na mimi nasema hivi, hatuwezi kupoteza kimila yetu. Maana kimila hii hata kama mtu alikuwa kama amekufa, lazima paka kimila ifanyike. Na mtu ile alileta hiyo kitairiwa alikuwa Abraham na mwanamke yake na mtoto yake Isaac. Sherehe ya upashaji tohara kwa jamii ya Bukusu hufanikishwa kila baada ya miaka miwili, na endapo mwaka huu tatamatika pasi na wanarika kushiriki kisu cha ngariba, wanahofia kukiuka miiko ya tamaduni za watangulizi wao. Niko na mtoto hapa aka na 20 years. Huyo mtoto endapo hata tairi mwaka huu, hiyo mwaka ingine unajua tena ikuje impite. Hii mzaa atakuwa tena mzaa mtu amemea ndefu kabisa, hata anakuwa na uoga, hawezi kuenda kutairi. Na huyo mtoto lazima akikufa this time, huyo mtoto mpaka lazima atairishwe ndio azikwe. So tutaomba tu serikali kama itaweza kuturuhusu kwa hii nafasi, endapo nitakuwa nimeitwa kama mtairishaji na nimeitwa, baba niko na mtoto wangu nataka ukuje unifanyie kazi. Serikali ituruhusu na itupe hiyo nafasi tuishughulikie badala ya kubani kila kitu. Hivyo siku zinavyozidi kusonga kabla ya Agosti mosi kubisha hodi kwa sherehe zenyewe kubainiwa endapo zitaandaliwa, ngariba hao wametoa wito kwa serikali kufanya mkutano nao kufanikisha sherehe hiyo kwa kuzingatia sheria zilizowekwa za utangamano ili kuipa jamii hiyo fursa ya kuendeleza tamaduni ya vizazi hadi vizazi. Ni bayana upashaji tohara unalemazwa na janga la corona, hivyo wanarika huenda wakaikosa makali ya kisu cha ngariba. Bonfas Barasa, TV47, kijiji cha Navingenge kwenye eneo bunge la Kwanza, kaunti ya Trans Nzoia. Na bila shaka mpenzi mtazamaji, ni taarifa masuala yote hayo ya upashaji tohara. Hivyo basi juu maoni yako ni yapi? Tutumie kwa 22047 na vile vile mitandao yetu ya kijamii iwazi kabisa, na tutakuwa tunasoma kadri tunavyozidi kusonga mbele. Mpenzi mtazamaji, kiwewe kimezuka katika kaunti ya Murang'a baada ya zaidi ya wasichana 20 wa umri mdogo kutungwa mimba na kujifungua hivi karibuni. Kulingana na mtetezi wa haki za kibinadamu kutoka Hadi Kenya, Stanley Mbogwa, wengi wa wasichana hawa hawatendewi haki, machifu wakidaiwa kuzuia utekelezaji wa sheria. Mwandishi wetu Zainab Mohamed na maelezo zaidi. Idadi ya visa vya mimba za mapema kati ya wasichana wadogo wakati huu wa janga la COVID-19 umekuwa mjadala uliozua utata wiki chache zilizopita. Na licha ya serikali kusema kuwa takwimu hizo sio za ukweli, kaunti kadhaa zinazidi kuripoti ongezeko za visa hivyo kila uchao. Miongoni mwa kaunti hizo ni kaunti ya Murang'a iliyorekodi zaidi ya wasichana 20 walio chini ya umri wa miaka 18 na ambao wametungwa mimba. Niko na miaka 17. Nilikuwa nasoma Katito Secondary. Nilikuwa form 2. Nilipatana na kijana tukawa friends. Sasa nikapata ball, namtafutia nikampeleka huko polisi, akakuja akabebwa na polisi usiku na hiyo jamaa
kuenda huko kwa station nikasikia mtoto wangu iko na mimba ya miezi 5. Kulingana na Stanley Kamau, kupingwa kwa takwimu hizo na serikali kunachangia ongezeko zaidi, kwani kisa kimoja pekee cha mimba za mapema ni jambo la kuchukuliwa kwa uzito. Country, we need to take this issue of early pregnancies very, very seriously. It does not matter how many, the number of children who are affected. Whether it's 1 or 2 or 1,000 or 1,000,000, it doesn't matter. One child being affected by this issue is already a big issue. Aidha, Kamau anasema kuwa machifu ni wakulaumiwa zaidi katika kutopatikana kwa haki katika visa vya ubakaji, haswa kuzuia wahusika kufikishwa mahakamani. I've talked to several mothers and several of the guardians, and one of the reasons why they are not taking action is because the cases are taking too long in court. They are taking so long that by the time the cases are finalized, the teenagers or the young girls are already in secondary school, some are already married, and they feel it's more stigmatizing when you have a case going for so long, especially for these young children. Amewashtumu wazazi kwa kuwafukuza wasichana nyumbani baada ya kutungwa mimba, kwani hili linachangia katika ongezeko la visa vya uavyaji mimba. Wakati niliambia kijana niko na ball, aliniambia hiyo nitoe mimba, na nikamwambia sitoa, mtoto ni wangu. There are women who their work is to aid abortion of those young children, and I want to condemn those acts. Huku wasichana wakiendelea kukaa nyumbani kutokana na janga la COVID-19, ni jukumu la wazazi na serikali kuwalinda dhidi ya visa hivi. Zainab Mohamed, TV47. Na mpenzi mtazamaji, ni taarifa kushangaza kweli kweli. Mtu mzima akamchukua mtoto, mwisho wa siku msichana akakuwa na mimba. Hivyo basi, sijui maoni yako ni yapi? Tutumie kwa 22047 ili tutazidi kuyasoma tunapozidi kusonga mbele. Mpenzi mtazamaji, vijana wadogo katika kaunti ya Nakuru, mtaa wa Ahero na Bahati, wameanzisha ubunifu na usaidia familia zao wakati huu wa taifa linapambana na janga la corona. 12 hao wenye umri usiozidi miaka 13 wanatengeza vifaa vya kupendeza vya nyumbani kutokana na vifuniko vya chupa vinavyookotwa. Janga la corona linavyozidi kuwaathiri nchini, kusalia nyumbani kwa wanafunzi kwa muda mrefu kumewasababisha wengine wao, haswa wale wanaoishi katika mitaa ya mabanda, kuzindua ubunifu ndani yao. Katika mtaa wa Ahero Bahati katika kaunti ya Nakuru, baadhi ya wanafunzi wanatumia muda wao nyumbani kutafuta jinsi ya kujikimu kupitia ubunifu na talanta zao. Tuliona kwa chupa, tukasema tuweze unda nazo kamba ama vitu za kuweka vifunguo. Hivyo tulianzia sasa kuunda na tunakuwa wengi. Sio mtu mmoja ama wawili, tunakuwa wengi. Kundi hilo la watoto 12 linatengeneza na kuuza vitu mbalimbali kama maridadi ya nyumba na kamba za kuchezea kutokana na vifuniko vya chupa wanazoziokota. Mmoja wao, Francis Karemi, ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 7, anasema kuwa ari ya ubunifu wa kugeuza takataka kuwa dhahabu na kulinda mazingira iliwasukuma kufanya hili. Ilikuwa hivi, akaifinya hivi, kuingisha, akaona kuna kitu inaweza jenga, akasema tuendelee kujenga. Wanapomaliza kufanya masomo ya ziada nyumbani, 12 hao wanaungana kuelekea katika sehemu ya taka ya Ahero wanakookota chupa na kuzitia ndani ya maji kabla ya kuzikunja na kuziunganisha ili kuunda kamba. Baada ya hapo wanazianika kamba na kuzirejesha ndani ya maji kuhakikisha zipo imara kabla ya kuziuza. Ni kama 60 minutes, saa moja kutengeneza kamba mzima. Ile ndefu kabisa tunauza kama 150. Joseph Karanja wa kundi la LSTL anasema kuwa wamefurahishwa na vijana hawa na kuwapiga jeki, huku akiitaka serikali kuweka mikakati ya kukuza talanta hizo. Ningeomba serikali kwa kitu kama hii waweze kukuja na mikakati ama projects ambazo zitakuwa zikiinua hawa watoto, kwa sababu wenyewe tumeona wanaweza kujisimamia. Wazazi na wakazi wa eneo hilo wamekiri kufurahishwa na ubunifu wa watoto hao. Siwezi sema ni shule, lakini inawasaidia na viatu, saa zingine inawasaidia na kununua hata mboga kwa nyumba, juu hatuna shamba. Despite the corona factor in our society, they have been able
to become so creative, and we are seeing them doing very well. Sekta ya elimu ni baadhi ya sekta zilizoathiriwa na janga la corona, huku mikakati ya ufunguzi ikiendelea kuwekwa na Wizara ya Elimu. Nikiripotia TV47, naitwa Linda Alela. Na bila shaka mpenzi mtazamaji, ni ubunifu aina yake vijana wadogo hao, lakini wameweza kujawa na ubunifu wa kuweza kutengeneza kamba na vile vile maridadi, vifaa vingine ambavyo vinarembesha kweli kweli. Hivyo basi mpenzi mtazamaji, hivi sasa tunaenda kwenye mapumziko mafupi, lakini nikiangalia kwenye Facebook hapa anasema anaitwa Andrin Kilemi, mwenzetu hapa anasema Onsare watching from Meru, nasubiri makala ya mbuga ya wanyama. Asante. Mwingine hapa anasema mila zingine zimepitwa na wakati, hospitali ziko na kila huduma kwa njia nzuri kabisa. Mwingine hapo anaitwa Munyiri wa Haya anasema watching from Thika. Asante. Kisu moja inaweza kata watu kadhaa. Anaitwa Francis Mugo, natumai anaangazia ile taarifa ya upashaji tohara akirejelea mila na tamaduni. Bila shaka mpenzi mtazamaji, sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi tu, tutarejea na mengi zaidi. Na karibu tena mpenzi mtazamaji, wapo ndo mwanzo unajiunga nasi, ni taarifa za Upeo wa TV47 na awamu ya saa moja kukujuza ambao yameweza kujiri sehemu mbalimbali. Hospitali ya rufaa ya Shalom iliyoko katika kaunti ya Machakos imefungwa kufuatia vifo vya watu 4 wanaodaiwa kufariki kutokana na virusi vya corona. Huku hayo yakijiri, idadi ya visa vya COVID-19 imefikia visa 5811
baada ya watu wengine 278 kuripotiwa kuwa na virusi hivyo chini ya saa 24 zilizopita. Mwandishi wetu Zaina Mohamed na maelezo zaidi. Kiwewe kilizuka usiku wa siku ya Ijumaa pale ambapo hospitali ya rufaa ya Shalom ilifungwa kutokana na vifo vya watu 4 wanaodaiwa kuwa na virusi vya korona. Inadaiwa wagonjwa wapatao 125 wamefungiwa katika hospitali hiyo huku wanaoletwa wakikosa kupokelewa. Our hospital was closed at 9:30 p.m. and it is so unfortunate that every responsible person in management had left the facility. And I was notified and I came back. Only to realize that I cannot enter, nobody can enter, nobody can get out. Now, I even asked the Askaris, now what do you mean? Because we have doctors on call. Yeah, what we have obstructed labor, what we have emergencies, what do we do? So I told that that's the order that has been given, and I was very, very mad. Hii leo Wizara ya Afya imejitokeza kudhibitisha kisa cha hospitali hiyo kufungwa. Hata hivyo, wizara hiyo inasema kuwa hospitali hiyo haijakuwa eneo la karantini kama inavyodaiwa na wengi. Katibu mratibu katika Wizara ya Afya, Daktari Masi Mwangangi, amesema kuwa operesheni katika hospitali hiyo bado inaendelea licha ya wagonjwa wapya kutoruhusiwa kuingia. Shalom Hospital is not closed. Shalom is still operational. It still has 125 patients in there. In fact, there is one we are following up closely, and we are doing testing of the staff that are there just to know the extent of the disease within the facility. Aidha, wizara hiyo imesema kuwa baadhi ya wahudumu wa afya katika hospitali hiyo huenda wamepata maambukizi ya virusi hivyo. Hivyo basi serikali itawapeleka wahudumu wa afya wapya ili kudhibiti hali hiyo. The healthcare workers who are there, we are trying to ensure that they are rotated because they cannot continue working, and we are working on a modality where fresh group of staff can go in with the proper fitting of PPE, and we have made sure that the adequate PPE has been availed at the hospital. Huku haya yakijiri, idadi ya visa vya korona nchini imefikia visa 5811 baada ya watu wengine 278 kuripotiwa kuwa na virusi hivyo chini ya saa 24 zilizopita. Katika maambukizi kwenye kaunti ya Nairobi inaongoza na visa 171, Mombasa 37, Nakuru 17, Kiambu 12, Busia 10, Uasin Gishu 9, Kajiado 4, Migori 3, kaunti za Kericho, Machakos na Nandi zikiripoti visa viwili kila moja, na kaunti za Siaya, Taita Taveta, Kwale, Kisumu, Makueni, Meru na Vihiga vikiripoti kisa kimoja kila moja. Watu 4 wameripotiwa kufariki kutokana na virusi vya korona, huku watu wengine 31 kupata nafuu baada ya kupata matibabu kutoka hospitali mbalimbali nchini. Zainab Mohamed, TV47. Na bila shaka mpenzi mtazamaji, ni taarifa masuala ya afya. Tukizidi kusonga mbele na taarifa zaidi, ni kwa wafanyabiashara katika soko la Gikomba wanaendelea kulalamikia kubomolewa na kuchomwa kwa vibanda vyao mara kwa mara. Wafanyabiashara hawa walikuwa wameanza ujenzi wa vibanda vyao baada ya moto kuchoma soko hilo siku ya kuamkia Alhamis. Hivyo basi mwandishi wetu hapa sasa Tony Mwirigi na taarifa kamili. Ikiwa ni siku moja baada ya moto kuteketeza mamilioni ya pesa, inadaiwa kuwa watu wasiojulikana walibomoa vibanda vilivyokuwa vimeanza kujengwa bila kusaza makazi ya wakazi. Tuliambiwa tutoke, tulifurushwa, hata kuna pewa nafasi toka, na bulldozer inabomoa nyumba, hata karibu tugongwe na mawe. Wakazi sasa wameshindwa pa kwenda, wakidai mmiliki wa jumba ambalo linajengwa ndiye chanzo cha masaibu yao. Haya yanafanyika baada ya katibu mkuu katika Wizara ya Mambo ya Ndani Karanja Kibichu juzi alinakiliwa akisema kuwa wawekezaji wa kibinafsi ndio huwa wanachama wa soko hilo. Alisema kuwa serikali imeanza uchunguzi na kuwa ametenga nafasi katika jumba la Nyayo ghorofa la 5 ili kuchunguza wanaoanzisha moto huo. We urge to be cooperative with the security agencies, with our intelligence agencies, so that we can at last bring these guys who caused this to book and face justice. Wenyeji sasa wanaomba mmiliki wa ghorofa hilo kuchunguzwa.
Inaaminika kuwa mwekezaji huyo anataka kutumia nafasi hiyo kama mahali pa kuegesha magari. Kwa majina naitwa Bernard Chanda Kanuna, ni mfanyakazi wa hapa Kikomba. Nilikuwa na store kama 3 na zimechomekea hapa, na tulikuwa tumeanza kujenga, wamepomoa tena. Sasa hatujui what is next. Hata hii serikali hii hakuna mwananchi inafikiria hata kidogo. Manake kama ungekuwa anatufikiria hii nyumba, tuseme for example ndio inafanya hii kitu yote. Serikali yetu wanajaribu kutuambia nini? Ama sisi hatufai kuishi? Ama hii Kenya ni wale matajiri ndio inafaa waishi hapa? Are we not Kenyans? What I'm asking Uhuru Kenyatta, are we not Kenyans? Na hiyo kiti amekalia, kama sio sisi angekalia hiyo kiti. Sisi hatufai. Hatufai sisi. Mbona anatufanyia hivi? Anataka tuende wapi? Mimi hapa nilikuwa naishi hapa, nafanya kazi hapa. Sasa nimebaki empty. Nikiripotia TV47 kutoka Nairobi, mimi ni Tony Mwirigi. Na bila shaka mpenzi mtazamaji, kwingineko ni kwa wakati huu biashara nyingi zimeendelea kudidimizwa na makali ya janga la corona humu nchini. Biashara ndogo ndogo hazijaachwa nyuma, wengi wafanyi biashara wakitafuta mikopo angalau kuendeleza biashara zao. Makundi 45 ya wafanyi biashara wadogo mjini Thika yamefaidika na shilingi milioni 4.8 pesa za kutoka kwa hazina ya vijana. Weru Mwangi na taarifa hiyo kwa kina. Tangu janga la COVID-19 kuripotiwa hapa nchini, biashara nyingi zimeendelea kusambaratika, huku baadhi ya biashara zikifungwa kwa kulemewa na hali ngumu ya uchumi, haswa biashara dogo. Mjini Thika, makundi 45 ya wafanya biashara wadogo yamenufaika na shilingi milioni 4.8 kutoka hazina ya Uwezo. David Wakafa ni mwenyekiti wa kundi la waendesha bodaboda la Reflector ambalo lilinufaika na hundi ya 100,000. Kundi cha Reflector sisi ni watu wa pikipiki. Tunabebaga na pikipiki. Na kuna mahali tulienda tukafika tukaona tushikani pamoja. Kama ni mtu akiwa na jambo tunaenda kutafutana. Tukakuja tukasimama, tukakuja tukatengeneza kikundi kinaitwa Reflector. Na kuanzia hapo tukaanza kusaidiana. Susan Wamboi ambaye ni kiongozi wa kundi la Jungle Vision Self Help Group ambalo huwa linauza nguo na vyakula, akisema pesa hizi zitainua biashara zao pakubwa, kwani walikuwa katika hali mbaya sana. Na tumefurahia tumekuwa kwa zile, yani kazi yetu imekuwa ile ndogo, alafu ikawa imeadhiliwa na hii janga la corona. Na tujafurahia, but hii Uwezo imetuokolea, tutainua kazi yetu. Kwa upande wake, mbunge wa eneo la Thika Patrick Koinena amesema kuwa pesa hizi zinalenga vikundi vya biashara dogo zinazotoa nafasi za ajira kwa watu wengine, kando na hapo awali ambapo watu binafsi walikuwa wanachukua pesa hizi na kwenda kuzikopesha. I want to say that today we have issued 4.8 million shillings, but this is a revolving fund. So immediately we get more money, then again we issue more checks. But then I want to challenge the people of Thika. We still have got another 5.4 million shillings in the bank. So if you still think that you meet the criteria, and the criteria is very simple. Are you in a business that is creating employment? Are you in a business that is supporting the big four? Come in. We are waiting for you. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Thika, mimi ni Weru Mwangi. Na bila shaka huyo ni mwandishi wetu, sauti nzito kweli kweli. Tukizidi kusonga mbele sasa, serikali imeanza upanzi wa miche ya miti aina ya kiasili katika juhudi za kuhifadhi msitu wa Kaptagat na kuzuia maporomoko ya ardhi yanayoshuhudiwa kila mwaka na kusababisha maafa kila mwaka katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Calvin Chitwa anatueleza. Waziri wa mazingira Keriako Tobiko amesema serikali itachapisha kwenye gazeti rasmi la serikali msitu wa Kaptagat kama chanzo muhimu cha maji nchini kabla ya wiki 2 kuisha. In 2 weeks we will gazette it as such, and it will be converted. Actually the process has already started. Reconverted into an indigenous, native, pristine forest. Waziri Tobiko hata hivyo amewarai wenyeji kaunti ya Elgeyo Marakwet kukoma kulisha ng'ombe wao kwenye msitu huo na kuwaomba viongozi eneo hilo kuunga mkono juhudi hizo. Mazingira haijui siasa na haitaki siasa. Misitu haijui siasa na haitaki siasa.
Alizungumza wakati wa shughuli ya upanzi wa miche 18,000 katika msitu huo. Wakati wa shughuli hiyo, bingwa wa mbio za masafa marefu Eliud Kipchoge alitia sahihi mkataba na idara ya huduma za misitu kupanda miche kwenye ardhi yenye ekari 129. Kaptagat is the best place to train in the whole world. Many people are training all over, but this is the best place. It's a big forest. You can run for more than 2 hours inside the forest. You can train even at noon. That's at 12 o'clock when the sun is really high. Gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago aliomba serikali kuwahamisha watu wanaoishi kwenye mlima eneo hilo na kuwapa kipande kidogo cha ardhi ya msitu huo ili kuwaepusha na maafa ambayo hushuhudiwa kila mwaka wakati wa mvua kubwa katika maeneo hayo. Kuna watu wanaishi kwa escarpment, very dangerous place ambayo na experience mudslides. Hizo sehemu tunataka kuomba serikali. And these are we have to be as government also flexible in our thinking and policy. And where it is necessary to amend policy, let us amend to suit humanity. Elgeyo Marakwet County wanaweza keti na wakaaji wale wanaishi kwa escarpment. Wakubaliane au watoke kwa escarpment to convert your escarpment ikuwe forest. Calvin Chitwa, runinga ya TV47, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Mpenzi mtazamaji, sijui maoni yako ni yapi? Tutumie kwenye 22047, ingia kwenye Facebook TV47 Kenya ili tuweze kufululiza na kusonga mbele. Tukianza taarifa nyingine hapa ya siasa ni kuwa aliyekuwa mbunge wa Gatanga Peter Kenneth amesema kuwa yuko tayari kufanya kazi na Rais Uhuru Kenyatta. Haya yanajiri huku Rais Kenyatta akitarajiwa kufanya mageuzi katika baraza lake la mawaziri. Hivyo basi hivi sasa mpenzi mtazamaji alikuwa akizungumza akiwa katika eneo la Gatanga. Hebu tutazame. Kwa hivyo ile ambao ningesema mimi niko tayari kusaidia rais na nimemsaidia hata wakati huu. Hii miaka miwili atimize ile ambaye anataka kutimizia Wakenya. Viongozi wako hapa, wakati huo ukifika, iwe tumepitisha BBI vile nchi itakuwa, tutakaa chini kama jamii na kiongozi wa jamii ya Mlima Kenya tujipange kusonga mbele. Mtu achaguliwe kuwa rais, halafu wale ambao walisaidia wengine wakachaguliwa ndio wanazunguka wakienda wakimtusi. Hiyo si heshima. Hata kama we mwenyewe upendi Bwana Uhuru, patia ile kiti ameketi heshima. Manake kesho unaweza taka kiti gani? Kiti hiyo. Na tukisalia katika masuala hayo ya kisiasa, wazee wa baraza la jamii ya Bukusu katika kaunti ya Trans Nzoia wamejitokeza kumkashifu mwenyekiti wa baraza hilo magharibi ya nchi Richard Walukano kwa kuchangia tofauti zinazoshuhudiwa miongoni mwa viongozi wa magharibi ya Kenya kati ya mrengo wa waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa na seneta Moses Wetangula na Musalia Mudavadi. Boniface Barasa anatuarifu. Kwenye mkao na waandishi wa habari mjini Kitale, wazee hao chini ya wenyekiti wa Ferdinand Wanyisia wamemnyoshea kidole cha lawama mzee Richard Walukano anayehudumu kama mwenyekiti wa baraza la jamii ya Bukusu magharibi ya Kenya kama chanzo cha utata unaozonga viongozi wa magharibi ya nchi. Alileta hawa vijana wawili pamoja kule Mavanga. Aliita Eugene, akaita Moses Masika Wetangula, wakawa na handshake kule Bungoma. Kila mtu anajua. Kwa nini saa hii badala yeye kuleta Eugene pamoja na mheshimiwa party leader wa Ford Kenya pamoja ili waende barabara moja, ni yeye amesimama na mmoja, ameacha mwingine anaenda barabara nyingine. Wakati huo Wanyisia kwa kauli moja maafikiano ya mkao huo wameridhia kuanzisha mchakato wa kumbandua mamlakani mzee Walukano kutokana na kile wanachotaja amefeli katika kuunganisha jamii nzima na badala yake anacheza karata na umoja wa viongozi hao.
amefanya hawa kuwa ATM wao, amefanya viongozi waliochaguliwa kama ATM. Akifika hapo ni pesa anachukua. Kwa hivyo hatujafurahia na hatuna imani na uongozi wake wa jamii ya Wabukusu. Na hivi karibuni tuko tunajiorganize vizuri uongozi huo, sababu hata uchaguzi umepita, miaka imepita yeye kuwa pale. Kuna viongozi ambao wanaweza kuongoza Wabukusu vizuri hata kuliko yeye. Wazee hao wametaja mgogoro wa viongozi kuchangia kufifia kwa azma ya jamii ya Mlembe kuingia Ikulu mwaka 2022 wakati Rais Uhuru Kenyatta atakapostaafu, na hivyo kupendekeza haja ya pande mbili kinzani kuzika tofauti zao ili kushirikiana na kufanikisha azimio la Ikulu mwaka 2022. Watu wanakula matunda ya nchi na sisi tumekaa upinzani. Wakati kama jamii na viongozi hatukubali kuwa katika upinzani tena, bali tunatoa mwito viongozi wetu waungane ili watupe mwelekeo, na kama hawatatupa mwelekeo, sisi wazee pamoja na jamii tutawapa mwelekeo hivi karibuni. Sisi kama viongozi wa jamii tunaamini ya kwamba usipopangwa, hata ukiwa kwako nyumbani, usipojipanga utapangwa. Na ukiongojea jirani akupange, anaweza kukupanga tu kwa njia ile yeye anajua inamfaa yeye. Kwa sasa jamii ya Mlembe inashuhudia mirengo miwili kati ya mrengo wa waziri wa Malwa na gavana Oparanya, huku seneta Wetangula akivuta ngozi kwa pamoja na kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi. Boniface Barasa, kaunti ya Trans Nzoia. Na shukrani sana Boniface Barasa. Kwingineko ni kuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya ameongoza viongozi wengine kutoka eneo la Magharibi kukutana na mamia ya wazee kutoka kaunti ya Kakamega. Mkutano huo ulionuiwa kuwahamasisha wazee hao kuhusu hatari ya ugonjwa wa COVID-19. Hata hivyo haungetamatika bila siasa za mwaka 2022 kukithiri. Mwandishi wetu Mulindi Kare na maelezo zaidi. Tukielekea 2022, wakati huu watu wetu wa jimbo la Western lazima tuingie kwa serikali. Hatuwezi kubali watu wengine, kwa vile pesa nyingi iko kwa national government. Imekuwa vigumu sababu tulikubaliana na wenzetu. Hii Ford Kenya na ANC is dividing us. Why don't you merge these parties? Alafu mkimaji hiyo vyama, sisi wote tukue pamoja, tutoe mipaka, tuende mbele. Sijui kama mlisikia hiyo story. Walikubali last year, up to now imekuwa ni kitendawili, kimewashinda kutegua, na tukiendelea kungoja, we will wait until the chickens come home to roost. The book of Lamentations is only one book out of 66 books of the Bible. We cannot be a people who are stuck in the book of Lamentations. Let us open another chapter. There are other chapters in the Bible apart from the book of Lamentations. Let us move to implementation after years of lamentation. Hata wale wajakuja hapa, lao aliko hapa, paka ukue hapa. Ndio kwa sababu tunasema sisi, mwelekeo yetu ni sisi tuone ya kwamba tuko kwa serikali, kwa sababu mpaka uwe kwa serikali. Hata nikiwa kwa serikali hakuna haja ya kuongea kwa matanga, nitakuwa nakuja kwa project kuongea hapa yale mambo yote. Nikiwa kwa matanga ni kupika pole na mimi naondoka, na ngojea ile project ambayo ni ya maana, nikija kulodge na watu wa serikali ndio mimi naongea mambo yangu. Na hiyo ndio njia sisi tunataka tuende.
Naam, shukran sana mpenzi mtazamaji kwa kuzidi kuganda na TV47 kuweza kukujuza ambayo yanajiri kutoka sehemu mbalimbali. Hivi sasa moja kwa moja tunakupeleka katika makala ambayo tulikuwa tumekuandalia ili uweze kumakinika popote ulipo. Mazingira safi kwa wanyamapori siku zote huwa bora kwa ukuaji wao, na pia kituo cha kipekee cha utalii ambacho wengi uzuru ili kubarizi na familia zao. Pia mbuga hizi huwa kitega uchumi kwa serikali na wanaofanya kazi katika maeneo hayo. Kulingana na wataalam, mbuga ya kitaifa ya Nairobi huenda ikadidimia kutokana na kuanzishwa kwa miradi ya serikali kama reli ya kisasa ya SGR na mradi wa hoteli ya kifahari. Tulizungumza na wataalam na vilevile watetezi wa mazingira na kuweza kukuandalia makala yafuatayo. Ni kidimbwi kilichoko ndani ya mbuga ya kitaifa ya wanyamapori ya Nairobi. Viboko hawa wametulia tuli majini, ndege wakisubiri miale ya jua kuchomoza angalau waogelee na kupaa. Mbuga hii ilianzishwa mwaka 1946 na kuchapishwa rasmi katika gazeti la serikali mwaka huo huo, na kuwa mbuga kubwa ya kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki ambayo ukubwa wake ni zaidi ya ekari 11,000. Awali wanyamapori katika mbuga hii walikuwa wakitangamana na jamii zilizokuwa karibu bila usumbufu. Lakini wakati ulifika wanyama hao wakahitajika kukaa mbali na binadamu, na hapo kitumbua cha mbuga hii kikaanza kuingia mchanga. Unyakuzi wa ardhi, ujenzi wa miradi ya serikali kama reli ya kisasa ya SGR, na sasa pendekezo la ujenzi wa hoteli ya kifahari katika mbuga hii zimetajwa na wataalam kuwa miongoni mwa hatua za kuangamiza mbuga hii ya kitaifa. Grand bulk hunter imekula kidogo. Kuna hii SGR imeingia. Kuna hii invasive species imeingia. Tunasikia nyati zimetolewa wapi? Kutoka kwenye park ya Nairobi zimepelekwa Sasa National Park. Swali ni hivi, yote ni dalili ya nini? Further construction is deliberately killing the ecosystem in Nairobi National Park. Vyanzo vya mito na maji vimeathirika kutokana na uchafuzi wa mito hiyo, jambo ambalo huwatia wanyama hatarini. Godfrey Otieno Onyango ni mtaalam na mtetezi wa mazingira na mwanachama wa mamlaka ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira NEMA kwa zaidi ya miaka 10. Kuna mpango pengine tujui imefanywa park na kula tu pole. Vile miaka zinazidi kwenda park inazidi kwa kidogo. Alafu utasema hatuhitaji park. Mbuga hii ni nyumbani mwa wanyamapori mbalimbali na zaidi ya aina za ndege 500 ambao ni kivutio cha watalii wa ndani na wa kigeni. Wanyama hawa wanafurahia kuwa nyumbani, wakipata lishe wasijue hadi lini. Kukabili uharibifu wa mazingira, chipukizi wamejitokeza kuhakikisha mazingira yametunzwa na wanyamapori wamelindwa vilivyo. Maureen Some ni muasisi wa wakfu wa Wild Now na anatueleza kuwa miradi inayotarajiwa kuanzishwa katika mbuga ya Nairobi haifai, na washauri wa serikali hawakuzingatia umuhimu wa kuhifadhi mbuga hii ya kipekee Afrika Mashariki. Furthering the construction actually will worsen the conditions of wildlife species, and probably even the population will reduce, when we already know that for you to have to improve on the tourism in Kenya, we need wildlife. If this is in the essence of improving the tourism experience, then I think we have failed as Kenyans. So as much as we are trying to deal with human-wildlife conflict, as much as we are trying to also improve on our tourism experience, let's also not forget what wildlife needs and what we as humans want for our economy. Those are two lines that we need to
to highlight on. Huenda maisha ya viumbe wadogo katika mbuga hii yakajipata katika hali ngumu, ikizingatiwa makazi yao yameanza kuingiliwa na wageni ambao ni wasumbufu. And closing down on that corridor, fencing the southern part and making it into a confined area for wildlife will be nothing but a big zoo in the long run. National Park is 70% fenced, and the 70% side is already facing a lot of challenges. If you go to Hyena Dam, for instance, a lot of bird species we've lost a lot of bird species. We no longer have raids. Why? Because of pollution flowing into Nairobi National Park and all that. So there's a lot that needs to be done, in partnership with the National Environmental Management Authority, Kenya Wildlife Service, the ministry and all that, to help solve the situation. Kwa watalii pia mambo si tofauti. Hofu imewaingia wasijue pa kwenda iwapo mbuga hii itaharibiwa. This park has about 38 lions, and one of the worst things about what we are doing to this park as humans is because you can come to this park all day long and not get to see a single lion. 100 square kilometers of land with 38 lions, and because of human activity, you can actually come and spend a whole day or two and not get to see lions because of the interference we're doing with this park. But despite that, it's a beautiful place to come to. There's many different places you can go to. There are picnic spots. There's places where you can come with your family and just enjoy family time. It's a nice place to just come, sit and just listen to the noises and sounds of nature and, just distress about what is going on about life. Mpango wa kujenga ua na mradi wa hoteli ya kifahari katika mbuga hii unakisiwa kuibua changamoto zaidi kwa wanyama na jamii zinazoishi karibu na kivutio hiki cha watalii. A wild animal is just like a human being. It will go through depression because it's aware that it's not supposed to be here this particular season. And when it's stressed, at the same time, the population is going to be affected. The big problem which I'm seeing is that as we get closer to these animals, we shall experience more zoonotic diseases. Yeah? Zoonotic diseases are those diseases which are transmitted from wild animal to human beings. Okay? And the same with things like COVID, which has happened. Hatua yoyote ya serikali katika mbuga inapaswa kuwa ya manufaa na si tu kwa muda mfupi bali kwa muda mrefu. Sustainability is the ability to use our environment or resources in such a way that we don't compromise the ability of future generations to use the same or to enjoy the same. Watetezi wa mazingira wanahoji kuwa kuimarisha kipato cha taifa hakufai kuingilia mazingira ya wanyamapori. We do need to come up with ways to improve their experiences as tourists, but that doesn't mean we need to go ahead and interfere with the normal lifestyle of a wild animal. Wildlife needs space to be a wild animal. Wildlife needs to thrive in its natural habitat. And the best way to deal with improving the tourism experience is to improve on conservation. Hadi tulipokuwa tukienda hewani, tuliandikia idara ya KWS barua kusikia upande wake kuhusu mradi huo wa hoteli, lakini hatukupata majibu wala mwaliko wowote wa mahojiano kupitia kwa barua hiyo. Kando na mradi wa hoteli, KWS ilikana taarifa za ujenzi wa barabara katika mbuga hiyo, ikisema kwamba ni kinukuu barua hiyo, mkandarasi wa humu nchini aliyepewa kazi hiyo atakarabati barabara inayounganisha makao makuu ya KWS na kituo cha Central Workshop kilichoko ndani ya mbuga. Kwa sasa anachukua changarawe kutoka kwa kware iliyo karibu na reli ya kisasa ya SGR na kuitundika kwenye barabara iliyo ndani ya mbuga ya Nairobi. Mwisho wa nukuu. Kwa sasa vijana wameingiwa na wasiwasi kuhusu mustakabali wao, wakiona namna shughuli zinavyoendeshwa katika mbuga hiyo. Hatuwaoni wanyama siku hizi, hatuwaoni wanyama hata wakipita barabara kwa sababu hawana hiyo nafasi ya kukaa kama wanyama. Nairobi National Park is part of us. Let's protect it. Nairobi National Park is part of us. Let's protect it. Katika kipengee cha 42 cha katiba, kila mtu ana haki ya kuishi katika mazingira safi, na kipengee cha 70 kinadokeza kwamba iwapo utahisi haki hizo zinakiukwa, una uhuru wa kuelekea mahakamani. Washikadau wanaitaka serikali kuchukulia kwa uzito mbuga hii na kuilinda kwa faida ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo.
we're just calling upon the government, especially the minister, Honorable Najib Balala, to try and find a solution rather than suffocating this park more. Ukileta kitu ambacho ni kigeni kwa mazingira ambayo ni ya wanyama, inakuwa unaharibu yale mazingira, kwa sababu hii nyumba ama hoteli haikuji kuongeza maisha ya wanyamapori kuwa bora, ila inaendelea kuchukua nafasi ambao wanyamapori wanaishi. Nairobi National Park is home to different wildlife species, but then at the same time we as Kenyans are privileged enough to have a national park in a city that gives people the opportunity to go to their offices, and at the same time they can go for a getaway during the weekend. Maisha ya wanyama hawa na kivutio hiki cha kipekee jijini Nairobi ni cha maana na kinafaa kulindwa leo, kesho na siku zijazo. Nikiripotia TV47 Nairobi, jina langu ni Joash Onsare. Na bila shaka mpenzi mtazamaji, ni makala aina yake. Sijui maoni yako ni yepi? Tuma kwa 22047. Vile vile weza kuingia kwenye Twitter TV47KE, vile vile Facebook TV47 Kenya. Utuachie maoni yako hapo, tutaweza kuyasoma kadri tunavyozidi kusonga. Usisahau ya kwamba awamu ya saa 3 makala haya yatakuwa yanakujia katika lugha ya Kiingereza. Tukizidi tishia taarifa zetu siku ya leo. Asante sana kwa kuweza kuweka miadi nasi na vile vile kuweza kufuatilia taarifa na vipindi mbalimbali. Hivyo basi siku zote TV47 ndio chaguo lako. Hivyo basi mtafsiri kwenye lugha ya ishara amekuwa Faith Cheptile, wa kwetu ananiita Joash Onsare. Shukrani vile vile kwa kikosi chote ambacho kimefanikisha matangazo haya. Ukuwe na utazamaji mwema na vile vile usiku wa kukata na shoka. Kwaheri kwa sasa.